Yeah. Nimeishi side zote, nimeishi Kile, nimeishi North huko Madare kwote. Hey, manze gani Kenya, safe? Kenya hata safe neighborhood manze, tumeibiwa Kile mara mob. Zeza, weka gari card. Okay, easy. Hai, tumeibiwa na nduthi. So, yeah. I think ni very interesting. That's why nilipatia na perspective, because when I said that, nilisema hivyo nikiwa Kenya, then nikapatia na story ya vile nikiwa majuu tulipatana na Natal. So tukiwa Colorado, alafu na kunga tukiwa place fulani usiku, alafu Natal ananiuliza, saizi nikikwambia utembee mpaka pale utaogopa. Alafu nikamwambia the only thing taogopa ni makarao ama nikipata niko in a white neighborhood, kutakuwa na that small fear. But akaniuliza utaogopa kurobiwa ama kitu kama hiyo, nikamwambia z. So najua hiyo aspect ya safety leta ukitembea na phone yako uko poa. Ile story pia niko napatia na ile niko na Okeno kwa gari, alafu naenda kuinua window cause niko na simu. Alafu nakuga, oh shit, siko Kenya. But I think around the same so time kuna niko na bonga about gun violence. Alafu kuna nini? Kuna kitu mse fulani mwongelea hapo about nini? About venye, sijui ni UK, wa Kenya, ni wa Kenya ama Afrika wakienda huko na sijui kutumiwa nini nini. But sasa unaona kayo environment yetu Kenya, mimi unajua nimefanya job hadi inda na huko hadi Afrika wenyewe ndo wanaku discriminate, wanakutumia vibaya, unapiga job hadi saa to, unapiga from 7 to 7 na unalipo 11k. Unaona, I think point yake na hiyo story, acha nikauta vitu mbili. I think point yake na hiyo story ni ile aspect ya here you are supposed to be treated. Here people actually have rights. Unajua Kenya hakuna rights. So since you say kuna rights, at least unafaa kutreat you in a way. Alafu nikimaliza point yangu ya safety, I'd still say your gun violence can zanuka anytime in America. You understand? That's the one thing. Unless there's a terrorist attack in Kenya, could they do your gun violence is next to you. Hiyo hapana. Unacheki Islando. Islando kuna gun violence mob sana. Zio ni makarao na mategi. Mwafu na inaingili hapo kidogo. Kundo nasema, niko na In America, it depends on which side of the street you walk on. Niko na beste moja limadwa kwa Mpesa manze. Unaona, kitu watu do. Yes. Zio fanyika. Boy anaishi Southside Chicago, ameona cases kai zo ngapi. Nimekuwa pia huko Southside Chicago, inakuanga. So unaona saa hiyo community ya hao wana hao wenyewe kwa wenyewe, unaona. But sasa unacheki Kenya, unacheki Islando, unajua hiyo uwizi yani tu, hiyo kudungwa visu, gun, like ni kibao sana. Sijui kama umeishi Islando. Mwafu. Okay, wacha, nani anataka kusema kitu? Mimi ndio nilikuwa next. Bigi, sema, alafu. By the way, tukiongea niko south side of Chicago mahali panajiita Joliette. And mimi nakwambia tu kitu moja, unaona vile unafikiria hiyo nini ya crime, it's not about ati umekuja kuibiwa alafu unashutiwa ni kama Joburg. No. Ni ama boys wana ni ama gangs against themselves, you know? Ni ngumu sana ati mtu ati wewe ni stranger, mtu amekutokea tu, amekutolea gun, ati anataka kukuibia, nipatie wallet, nipatie nini? No. Shootout iko, lakini ni watu wanajuana. Unaona? Acha nikuulize, risasi ikikuingia and you're taking your last breath, do you care if you are being robbed ama do you care if you are unacheki so unaona place ka Kenya ni rahisi sana msa kuhande come in, kuna lapi nilibiwanga at gunpoint tao, ni rahisi sana msa like Kenya rahisi watu wa kujejua crime yani, unaona, like ni easy sana, unaona hapa inakuangaa sio wanapigana tu wao wenyewe kwa wenyewe, so as in unaweza avoid kwenda places kaa hizo hata. Okay, wacha tusikie John alafu nataka kuwasomea vitu kadhaa hapa zimetoka kuku. Unasemaje? Mzee, mimi na disagree na wao Master Thomas. Do one thing. Mimi say space mama even can protect Brito from gun like
knife crime. Wasa Britain wasa kudugana bisi sindio. Sisi, I have never defended ourselves because mimi na watu hisa sasa. Mimi ni second generation in the UK. Mtoi wangu ni that. Mtoi wangu at the streets. Ana banana boy. And I'm like, do mimi na madem. Boy afikiri ni aje, huyu dem anitaki anataka boy mwingine amdumi hizo a die. That is the reality of life. As but oh, nya se kati yao peke yao. Buda wewe ni mwanangu. Utakuwa mzae kwa hiyo inchi, utazaa watoto kwa hiyo inchi. Kama utarudi home. Kama utarudi Kenya utakuja kupata watoto kwa hiyo inchi. Atakuwa yeye. Unasema mimi ama? Hapana, anyone. Atakuwa mimi. Niko 34. Mimi ni mzee, niko 34 manze. Ukona umekuwa state how long? I will. Miaka kinde. Uko na familia? Niko na wife. Sina mtoi. Utapata. Mungu akusaidie. Tutakuombea inshallah. Ati? Tutakuombea. Amekuwa ki pull out Josie. Azin nasema. Pull out game. Sisemi Azin. Sisemi ati stato ni perfect. Azii, hapana. Nasema Azin mimi from my perspective which is Lando na kucheki your life. Hazinwezi compare na life yako. Bro, acha nini? Nini? Awili, acha nikuridie titles kadhaa. A person of interest held in a shooting that killed woman on Chicago South Side. Guess how many days ago was that headline? Guess. So unacheki. Nataka kufanya experiment. Jibu tu swali zangu. Ndio nasema. Unaona ungekuwa na kamba. Play along. Susikie. Nakupatia point yako. Na play along. Tano tupeke yake. Nataka kwa play along. Na wacha nikuambie tu kitu moja. So unaona ungekuwa na cover pia news. Unaona ungekuwa na cover hizo nini za Kenya kitu na happening Islando. Manze hata ungeamini. Zizi. Twende pole pole. Shairak. Sawa. Hii ni headline ya how long ago? Days. Ama. Hiyo ni 1 hour ago. Okay. Outside Chicago. Alafu ingine ilikuwa armed carjacking ends in crash on Chicago's South Side. I think that's the same one. That's 11 hours ago. Yes, so Chicago, you know, South Side in Akwaga, like everything but, about it is just like every day. Like kuna mseme Chicago Mkenya, alikuwa anatumiaga like every time kuna holiday, alikuwa anatumia headlines. Lazima kuwe na shootings na vitu kama hizo. So yes, is America safer? Yes, it is. And yes, it's not. Why? Reason why it's not, Kiza, Awili, reason why it's not is Musa Maga, a coward can start a fight in America. A coward will never start a fight in Kenya. Any country where a coward can start a fight, kuna a level of nini, kile, understand? Nah, so it's safer, like especially kikam to possessions, vitu kama phone. Afrika. Nagri na wewe. Afrika. Nagri na wewe. Nisema hivi. Unaona? Acha nimalize hiyo moja. Unaona hiyo lifestyle? Hiyo lifestyle ya hapa ukiingia ghetto, manze like unachekiao maordinary ni life ni hivyo hivyo tu. Ni the same thing. Hiyo kumadana, hizo sijui nini. Azin ni crazy. Ni venyewe amzionangi kwa news. Sijui kama kuna msamaishi ameishi amelelo Islando anajua kitu naongelea. Mimi nilelo ghetto. So ghetto ni more than Islando. Ni no. So ulitoka huko ukiwa 15. Ni school toka ukiwa 15. Yes. Unaona? 15 bado hata hakuna job uliyopiga Kenya, si ndio? Alafu experience yako ya huko, mimi nilitoka nikiwa 24. So experience yangu ya Kenya. Bro. Niko nao mob sana, unaona. Bora nikuulize sasa, acha nikuulize. Awili. Wacheni muulize Awili headline ya mwisho. 13-year-old girl among 4 people shot inside Chicago fitness studio. How many days ago was this? Ama how many weeks ago? Sisemi US ni safe. Ni sisemi ati ni paradise ama ni nini. Sisemi ati US ni paradise ama nini. Nasema, hata hapa, kuna hizo craziness, unaona. But, manze ukika, like,
home, unajua wase home like Islando, kuna tu vitu mingi zinaendelea huko mbaya sana. Yes, that's what nimesema, kuna an element of safety in America. I'll never take that away from it. The fact nikitembea huko na phone yangu I feel safe. Nikitembea nini, kuna neighborhoods where I feel super safe, but it's always always going to be like a mass shooter who can show up, a racist mass shooter who can show up. Kuna mass shootings. Mimi mtoto wangu akienda chuo, I never worry about mass shooting. Atikizo, kuna hizo elements za yeah, so both countries have their advantages and disadvantages. Because mass shooting chuo should not be something that's normal. Na huko it's a normal headline. Hiyo ni kweli. Hii ni yangu ya mwisho. Mwafu, imagine, si wote, wenye tuko hapa waso kwa diaspora, kuna waso wili kwa diaspora, I think watatu tuko diaspora. Tukai chini, tumandiko job Kenya, tuna watch from Kenya, tunaunda do, enye tunaunda hapa, sindio, in Kenya. How much would you be paid? Why would you think, by the way, John ukiwatch advert yangu kiwa UK, mzee kwa US akiwatch nda ando mob, mbona tusilete hiyo kitu home, waso Japan wakuji anywhere. Hata ni jibu hiyo. Unaona, si watu wengi wenye tuko huku, tunakunga na the dream. Siyamaliza kuongea. Okay. So the thing is, let us make our country better for all of us. Okay. Nikuza kiosk, nikiosha nyumba, nikiosha vio, mwafa nafanya podcast, sisi wote tunaweza afford hiyo lifestyle. Tunafika place fulani, kuna equilibrium. Kama hii country, yes. It doesn't matter who you are. Place utaingia, nitaingia buda. Nikifanya kazi. Kwani nasosa bondi kukula. Pao, nitafanya kazi. Nataka tumalize. Sema kilo nenda kusema, alafu niseme kitu ya mwisho, alafu tunafaa kuisheka jito. Mimi nasema hivi, unaona, Afrika tunabonganga sana without action, unaona. So unaona kai hiyo kitu ya, like, unapata home, as in see, Afrika tunanya sana, unaona Mwafrika kiandika Mwafrika mwingine, story za do, unaona, story za, unapata hizo NGO, zinalipa poa hata kushinda, company za home, unaona, watu unataka kunyanyasa, hizo tube to mob, unacheki, alafu, sahi, like hapa wase wako Kenya, si kuna wase wako US, kuna wa Kenya wana hata mapepa, sindio? But, utapata wa Kenya, kuna wa Kenya wengi wana support hata Trump, wataenda wa vote Trump, unaona, wakijua vizuri sana huu msee like at a mess life ya watu sana, like hiyo immigration wise, unaona. Na si wa Kenya tutaenda tuchague Trump hata bila kujali ase wonyoko huku bila mapepa, unaona. Bro, nikuulize, watu wangu wangapi wako US? Mimi niko na tuko wanane hapa. Wamevutana. Manko zangu walikuja huku ma 80s. Okay. But nini? Ni time yetu ya kuhepa. So before tuhepa, wata niseme kitu moja. So Awili, niliko hiyo area, ilikuwa ni May, June. So one thing I'll say about it is, and it's one thing nilisema kwa moja hizo ma videos, when you are there, you actually see what happens when systems work. Acheki. So kuna time usemaga, sometimes we romanticize home because it's far away. Am I happy that I'm in Kenya? Yes, I'm happy. But do I wish things worked better? Do I wish some of the things niliona huko zingekuwa zina happen hapa? Yes. The element of unsafety ya ile place naweza sema is the fact that a lot of people have guns. That's what makes me uncomfortable. But if people didn't have guns, it's a much safer place. It's I feel like people are more kind to each other than sisi and more honest. Kutushinda. And this is very weird to say about a very, like, the most capitalistic country in the world. People are still more honest than sisi. But sasa muji tetea nasema, maybe sisi ni jua poverty. Poverty has taken us to that level. So yes, na kumbuka kuna yo time nilibonga jua, yo place kuwa unsafe. But I'll still stick to yo, the element of school shootings, mall shootings, always be there. Yeah. That's not something I worry about apa. Has a school shooting happened in Kenya? Yes. Has a mall shooting happened in Kenya? Yes. But ilikuwa once, story kuisha. Huko the fact that it's a recurring theme. But yes, I understand.
if you were to look at the bigger picture, it's a much safer country. It's much what. But also, higher probability ya kuenda jela over bullshit. So I think everything has a balance. So Nani, Awili, of course, achieving your dreams in that country is much easier than Kenya. Kenya, you have to kiss and go to class. Minapenda Kenya. Yes, napenda Kenya. Hata last year nikajaribu ku transition huko. Eh, manze. Ukarudi. Hiyo inakuanga tu dream tuko nayo tukiwa hapa. But once ushaishi hapa tena urudi jaribu ku transition. Eh, jo. Hard. Okay. But I've let you some again. Time yetu ya kuhepa, asanteni kwa kutu join. I hope sija ku discourage. Anaitwa nani, Joe? Mark Bruce. My intention is never to discourage. It's to just make us just fight to keep the fire stronger. Ukimalizia. Kuna swali ya mwisho tu kidogo tu nipende kamoja. So the last question, naweza penda tu kusikia views zako about this the current political situation in Kenya sasa hii. Aside from story ya Gen Z and all that, vile sasa hii kuna kaa vile tumeona deputy president vile leo ameamka, amekuja, I mean vile ameongea. What do you think is going to happen in future. Andiko napongana na hii anapo because niko na try to get into the central psyche. Mimi niko nafikiria at least this is going to affect Ruto Kikuyu vote, but according to Yana anasema Gachagua does not rock the boat that much. What do I think is going to happen? The thing that I think is going to happen is the fact that Raila na Ruto wameshikana. So it's a very political situation. There's a lot of people. Eh, daka moja kusunataka kuishia buda. Aida sida, niyari nilipia hii. Now, on the Murima issue, mimi si msewa hii group ya kina Murima na uja mame. Nilisema hivyo kwa zia, ninyo yanze, live yanze. Yes. The thing is, the guy, Ian, come to me next month, at a time like this, ndapoteza 10 cash takutumia kwa mpesa. If Gachagua will not have influence in central, kuja kwangu please. That motherfucker simpendi, but he has played his cards to your people, to my people, and he's so accurate to a point where budangu sasa ukimungelesha na kombinaji ai mimi Gachagua we noma. So that's one. Two, nilikuwa nimalizia na story moja very wide, which inaza cover vitu mingi sana. We as a people, we have to make decisions on how we shall govern ourselves. Because atungoje mtu mmoja kuja to govern, we need to get someone like Kibaki who shall push forward. Yes. Wewe, as Mwafrika, ukona kazi, my friend, juu. Wewe, una shape up. But there is, ujusizu kisimuma mahali MCA unashinda, ata MP. Hey, itakuwa ngumu. Unaweza. Do you know why? You sway. Una sway a big, big crowd. You might not know. Maybe. As in, mathematically, mwenyani kingetuka podcast wakali, there was no mochi kitu. Hey, wengi, you have a following that is massive. What you say matters so much. Kuna wase ni influential. Kuna wasi wana kufollow hapa saa hizi, wana wase kama 10 kwa familia hao, wana waprovide ya wanashi stato. So you have a very big role to play. So continue pushing. Okay. Yeko tunafanya? Bigger one. It will make a difference. Okay. Wasi wa stato, naza wambia hivi. Wacha Mwafrika kuja UK, hii ndongea na yeke yosubui. Niko na kupiga hii wiki nimekuwa busy. Tongea na yeke yosubui kuja UK, compare UK, mimi nimekuwa US, by the way, kama wewe tu. US ni bonus. Ni kubwa, but no life. Hapa, buda unapeleka bila unakula mukimo, unakula saga, unakula mbuta. Buda US kona life. This time nilitembea hiyo country, kona life, kona life. Okay, na life. Mimi kwa US. Mimi kwa US mwenyewe. Yo country, as in, hata nikuwa nasema, like, afterwards, vile nilikuja nikuwa nasema, I understand why people stay there. This time nilitembea. Like, the fact nilikuwa na wa Kenya,
tulitembea mpaka nilipata na story ile tukiwa I think tukiwa Texas place flani tukaenda Wendy's. Ndio basi shida. Wendy's. Kati inaweza kuwa kubwa. Jeki, kati inaweza kuwa big. Utembee uende. Hiyo country kuna life. Kuna ka island kadogo hivi. Bro. Mi country nakwambia utaenda places unaweza. Iko na life. Wata ni nini? Nisalimia wase kadha. Okay, iza jo wase walituma super chat na siko nimeona. Kuna Jaba, Jaba TV. Alikuwa sema watching from North Virginia, the internet capital of the world. Siko anajua hivyo jo. Ruto ni mtiaji sana kutuma watu nje. I'd rather be home than slave out here. Then true. Kuna Anthony Mwaura alikuwa anasema Mirema ni kwa wahuni. Siko nimecheki hiyo. Alafu pia kuna MTP Music amerusha ingine tena. Alafu alikuwa anasema nice joining the live bro. Ni Drew. MTP Music ni Drew. Oh, okay. So Drew ametushia super chat mbili. Jamba TV pia alikuwa anauliza no one is talking about St. Louis and Baltimore. Okay, hapo siku nyita rada. But nini? But so John, your yeah. country this time because I hung out with Kenyans, I was able to see it. I actually feel that it has life, and as it's I say, kila country iko na vitu zake. Because look yes. at it this, watch otani patie another point, eh? Like vile musemaga people romanticize home. Yes, nikiwa states for a very long time, I went for very many long drives. Nilienda kwa long drive na tukiwa na Okeno, another long drive tukiwa na Natal, another long drive tukiwa na ase wote. I never felt unsafe on the road. Every time I take a long drive in Kenya, I don't know if I'm going to make it. Because there's always going to be a motherfucker, amekuja kwa lane yako. So I think when we look at safety, how are we looking at safety? Because sometimes, Nonaga, we talk from a point of privilege. Like I'll talk from the point of privilege of, nikitaka kuishia Kisumu, probability neza enda, alafu nibaki nime fly, ni high. So sitangalia how dangerous the roads are. So are we looking at all those elements? If we look at all those yes. elements, Kenya is yes. a very unsafe country. Najua, like, saizi vile tunaongea, hii time to make hapa, kuna motherfucker iko kwa lane nyingine, anafanyiwa lights hivi. And that's the nonsense. So I feel like we love home, and sometimes when you love home, you want to put all these elements. But can you enjoy a drive in Kenya? You can't enjoy. Can you enjoy your Toyota anywhere in Kenya? You can be attacked any moment. So, on this one is about Kenya versus America. Ile kuambia kuhusu UK versus America. Okay. Uje UK una feel what about hii ni country gani ilikuwa juu hiyo place. Okay. Nikuja UK but niko nasema nimekam kufikiria juu ya element ya safety. Because easy road accidents is too much, man. Like, nakungata kwa nimeisha LD. Nimeisha LD last year, October. Unakunga nikirudi, nikambia Ian, that kuna time nilitry kulala nyuma agari hivi. So, nimelala kidogo. The next thing is, tulitoka kwa baro. Like, it's not fun. Because actually, in the last 3 years, John accident. Hapa ni accidents every day. Saizi niko sure, hata saizi. So, I don't know. I think it's very hard. I think saizi vile tu niko na argue na Awili, but Awili nimekubali. Kenya is 10 times more dangerous. Because there are so many things that can kill you. Angali zima buildings zinaundwa. Zinaundagwa, kuna chikima chuma. Chuma zimehangiwa tu. Na hizi chuma ukiangalia uko like, hii chuma moja ikianguka. Trappers, kisafety. Ikianguka, inakupasua kichwa vizuri kabisa. Alafu kidedi, hakuna mtu yote atakuwa responsible. Watu hii wali dedi, how many kids died in school? Hii majuzi. 21 kids. Unasikia hiyo chuo saizi wanataka ku reopen. They want to reopen the school. So they are saying, since dorms zimechomeka, wacha tupunguze number ya students. Lakini, unacheki. So, I don't know. I think Kenya is unsafe. But wacha tukue honest. Tunapenda hii piece of shit because we stay here. But hii country kikachini, na ukue conscious for an hour. I think inafikaga level brain yetu, inakata all the bad things, tunacha all the smooth shit. Kuzata saizi iya. Hata medicine, like probability you die waiting for diagnosis. It's very high. Yeah, there are very many people who kufa alafu. They know what they succumb to through post-mortem. Ama Ian, wacha niulize Ian the last thing kabla tuishie. Saizi ni 2:32.
Yen kwa nini utoki to 32 kishi ya home? Kenya ni unsafe anye. Yeah. Let me take that back. Wasotole nilisemaga nikasema Kenya ni safe. This is a motherfucker. This country is safe. Time to appreciate. Trust that Uber driver. Saizi kwa sababu kiambo time mpaka tao. Waje wezi. See, I can't. Nafika pale nikasema Hadi nini? Hata shopping center. Hata shopping center. Actually, Kenya. Cheki kwetu. Kwetu ni saa 6:32. Saizi tukimalizana natoka hapa naenda kwa shop. Kibaki vitu kadhaa afu nirudi. Hey, Kenya jo, okay. Jaribu. Inaweza kuwa alienda kwa shop, missing pass. Yeah. Kenya, ana kitu unaweza, kitu fani ni unaweza rudi home. Wait, what guys? My guys. Unaweza rudi kwa shop, kina phone. Guess of Africa, but your own discussion about Masengeli. Okay. So, do you say, I'm in kotini, what happened? Yeah, I'm forgive you too hivyo jo. But asanteni jo kwa kuwa na sisi. Poleni kwa wase siko nime shout out. Izeni tulibaki tumesahau kuangalia hapa. Alafu kwa wase yote kwa umetuma kitu yote M-Pesa tutaiona baadaye. But asanteni kwa kutu meet. Alafu kama tell a friend jo. Tutaki kusikia hizi stories za Awili walozo zinanibamba kujua kuna watu wengi kama iko nini. But tell a friend to spread your word jo. Iko nene. Yeah, wow, time yetu ya kuwa. Ukienda kulala na kupigia kesho fanya kila kitu lakini usiguze morara. Ni kuna siku niliona umeandikwa Twitter sana. Ah, hajakuwa kiocho. Hajakuwa kiocho. Yeah.